Wangalia, kerja lego. Kay, ya ni cuma on metit tu. Nah. Eh, oh ni, kau ni bukan negat. Enengu tum, eh, oh ni cuma on metit. Enana iri aje le. Okey, saya ada jida. Akamu wajah uci. Kau yang nestelu kugok pada nyudo. Akamu atamu gok kat enau ini nyudo. No, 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 mata superia. Ame kuja kuita basi berusia kepala kina mo. Mwanzo mata superia, ana wataka. Kwanza zita Mary. Eri kwa na kwa kai kamisa. Karibu nyudo imugonge. Ana mo ego rotu imago wira nyudo it. Na kume sasa. Mata Superi amemtuma Sister Mary akuja waite. Waja jaribu kupanda ngazi, ngazi imekatika. Unaona huyu mbacho anaulizwa kwani nyundo imeenda wapi? Imeanguka. Una ameendelea kukula. Yaani sibie chai kabisa aina gebire mezeto. Amino hiki. Eh, ogini goni goro ya gina ima ya meno na meni iti. Akamwekea kwa masikio. Wega iti mani iti we ogi we. Bai kumjua gege iti tu. Ana masusi na kabe waacha ujiga. Kuna kengele iko hapa. Hii kengele kuna kitu kuna kama shindano. Unaona do not remove. Ukitoa hii kitu utaweza tumia kutoa vitu yenye kwa masikio. Akafanya makosa akangwangnisha kengele. Ikaguka. Sister Mary. Na kengele paka walisikia ni kana kwamba crusade imeitanishwa. Sister Mary amekoa kwa vibaya sana. Hiyo ginyiwi. Paka wa Sister Mary. Koyo ene amatwegu. Amatwegu. Ogure sister, okay, wacha tuende. Wacha wajaribu kupanda gazi, jengi gazi. Wakataramuka Sister Mary. Wakagukia tena. Ayayayayayaya. Unae, kumbe amechukua ile gazi na akojua mengangu. Osego, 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 osego monabuti yogo. Wakamwe kutoa Sister Mary. Wakawakesha kwa juma kichwa. Nae ule akaguka Sister Mary. Tena. Ayayayayaya. Tununu haimai bari Sister Mary. Eonya oto nuogilio. Leta maji tumwagie. Kumbe ile maji kumbuka nyundo kichwa nyundo imeangukia. Kwenda. Kakoka tena la nyundo. Age bara ira wewe. Oh we. Amesema Mata Superi na Twitter. Enda tusikie kwanza ya Mata Superi acha naye alale kidogo. Like. Una Sister Mary. Agere jengwone. We acha kuva. We twende kwanza tupate Mata Superi. Kwenda tena. Wakaamua kuwacha Sister Mary hapo. Huna ni wakati anapigia for sale. Anapiga basi pressure kwa side both for sale. Kidogo hivyo alikuja akaangusha na gazi rikwaguka. Never anakaangukia manansi. Wewe kushuka kwa never ni kana kwamba ana cheese nani on a rape my sister. Eh onya ba very very nini kama kwa rape sister. Oh okay bage sa sister so. Never and fanyali tadikwa. Never. Mimi ni adabu. Bondo. My reven. Sister askalia. Wazumego, wazumego. Kisha wakadai tutege wacha Mata Superi afika hapo Reverend wanatandika Reverend ibaa sana Mata Superi kuona Reverend anatandikwa na mgeni wakaambia wewe mmekosa adabu mnafanya nini Reverend wacha wasikie ni Reverend Oh, I'm so sorry. What are you doing? We caught this lounge lizard getting all handsy with a nun. Ndio walikuwa wanataka kuna jezi manansi. Huu ni Reverend wetu. Official business. Ni Reverend. Angoroka ingila uniform. Apo le Reverend kama agina gele Reverend zinyo iwe gat kabisa. Unaona? Amesika uni Reverend na ni mgeni. Wakatoa overall bio bio. Lakini sasa venye mzee ameonyeshwa anyaramu. Oh, roto jani ubiro birene unaona. Muna nitandika cha hivyo bwana. Umekosa adabu. Lakini wakaambiwa sikizeni. Reverend amekuja na uchumbe ya kwamba children, watoto, everyone, please.